Yasemekana kuwa kilicho na mwanzo basi kina mwisho. Dunia haswa Kenya tunamuomboleza aliyekuwa mchapishaji wa vitabu kwa lugha ya Kiswahili marehemu Ken Walibora. Kifo chake limetutia kidonda moyoni. Kama wasemavyo, mti likianguka basi ni ndege atakayeumia zaidi. Alizaliwa mwaka wa 1965 kule Bungoma. Ken Walibora alikuja kuwa mchapishaji shupavu wa vitabu haswa kwa lugha ya Kiswahili. Japokuwa alikuwa mchapishaji wa vitabu, pia alifanya kazi katika Nation Media Group. Kati ya mwaka wa 1999 mpaka mwaka wa 2004. Kati ya mwaka wa 1996 mpaka 1999 alifanya kazi na chumba cha utangazaji wa KBC kama mtangazaji wa habari kwa lugha ya Kiswahili. Diposa alitoka kwenda kufanya kazi na jumba la utangazaji ya Nation Media Group. Isitoshe, Profesa Walibora kupitia ujuzi wake na ubunifu wake wa utunzi na uchapishaji wa vitabu, aliwahi kufanya kazi kama mwalimu wa shule ya upili ambapo alikuwa akifunza Kiswahili na Kiingereza. Pia, Profesa Ken Walibora ashawahi kuwa mwalimu wa lugha katika shule kikuu cha Riara. Kizazi cha sasa wanaweza kuwa wanamfahamu kupitia vitabu vyake kama vile Kidagaa Kimemwozea, Siku Njema, Damu Nyeusi na dithi vingine na mengine mengi alizoziandika Mwalimu Ken Walibora. Kitabu kinachojulikana na wengi ni kitabu chake cha Siku Njema. Kitabu hiki kinajulikana sana kwa wengi kwa sababu kilifunzwa shuleni. Pia kitabu hiki kilikuwa kinazungumzia jinsi jamii kilikuwa kikiishi na mwenendo zao. Kama Kidagaa Kimemwozea, Siku Njema pia liliongelea tabia za dinasi katika jamii. Kifo cha shujaa huyu limekuwa pigo kwa wengi, sana sana idara ya elimu. Wanaougua pia ni watangazaji waliokuwa wakifanya kazi naye. Aliyesisitiza maumivu yake ni mwanahabari mmoja kwa jina la Dennis Okari, ambaye ni mtangazaji wa NTV. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Okari alidai kuwa alizisoma vitabu vya marehemu Ken Walibora akiwa katika shule ya upili. Baadaye akaja kufanya naye kazi katika chumba cha utangazaji wa Nation Media Group. Aliongezea kuwa hawezi sahau utulivu na uchekeshaji wa marehemu Ken Walibora. Alimalizia kuwa kifo si kizuri na akadai kuwa Profesa Ken Walibora asafiri salama. Aliutumia mtandao wake wa Twitter na huku watu walitoa maoni yao ya uombolezi wa marehemu Ken Walibora. Mtu mwingine ambaye pia alidai kuwa kifo cha marehemu imekuwa pigo kwake ni Daniel Ndambuki, ambaye wengi wanamfahamu kama Churchill. Churchill alidai kuwa kupitia ujuzi wa Ken Walibora na ubunifu wake aliweza kuifahamu na kukijua lugha ya Kiswahili kwa ndani. Isitoshe, Churchill pia alisisitiza kuwa Ken Walibora aliweza kumpa cheo katika mojawapo ya vitabu vyake alivyovichapisha. Alipigiwa simu na wanahabari wa NTV ili kumhoji kumhusu marehemu Ken Walibora, huku akidai amempoteza rafiki na mwalimu wake. Yasemekana kuwa sasa ni marehemu Ken Walibora aliweza kupata ajali barabarani hapo alipopigwa na gari lililokuwa limebeba abiria pale katika barabara la Lands. Kaburi limefanikiwa kuongezea utajiri wake kwa kumchukua Profesa Ken Walibora. Hatuna la kufanya au la kusema, ila tunamuombea Mwenyezi Mungu amweke pema peponi. Safiri salama Profesa Ken Walibora. Ni hayo tu kwa sasa, ni mimi wenu Otingbari na unasikiza Habari za Huru Media.